unificha, unificha. Wewe adui atanipata. Milango ya mbinguni wapendwa, hatutaingia peke yetu. Kumbuka maandiko inatuambia tumepewa msaidizi ama mwelekezi, maana hatujui njia. Kwa hiyo wacha tukamkubali huyu mwelekezi, yule Mungu amesema nitawatumia ili awasaidie na akawafikishe. Na kwa hiyo naamini kabisa popote unatupata, Mungu akubariki sana. Asanteni kuchagua kutazama runinga ya JTV, pia kusikiza Juda Radio. Nataka nikakaribishe kila moja wetu aliyetukua kwa mitandao za kijamii. Wapendwa, Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema na Mungu akaendelee kuwainua. Tumeingia kwa kipindi kingine cha uombezi na muombezi, na wasikilizaji watazamaji, muda si mrefu tutaenda kusikiza neno la Mungu, pia tutaenda kubarikiwa kupitia nyimbo hizi za tenzi za rohoni. Kwa hiyo nataka nikaweze kukaribisha kila moja, karibuni. Watazamaji, wasikilizaji, tuko mlima wa maombi Kisaju Prayer Center, na mahala hapa wapendwa ni mahala bustani la Mungu, mahala pa maombi. Na hapa unapowaona wengi tulio hapa, wasikilizaji watazamaji, ni waombezi. Hao hawajekuja kwa sababu ya program, wamekuja kwa sababu ya Mungu. Wamekuja kwa sababu wanamtamani Mungu. Haleluya. Na kwa hiyo hata na wewe pale nyumbani unaweza kuketi kando ya kiti chako na ukaweze kutazama hii kipindi, ukiwa unatambua na kuchagua kwamba ni wewe unaweka ile uamuzi, unataka kufika level lingine na Mungu. Wasikilizaji watazamaji, tunaishi kwa majira sio wengi wanafanyia kazi wokovu wako. Lakini wewe mtu wa Mungu, acha leo ukapatikane hisabu ya idadi ya wale wachache wale wanafanyia kazi wokovu. Haleluya. Wasikilizaji watazamaji, majina yangu ni Apostle Pamela B, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya Mungu ametujalia leo tuko na watumishi wa Mungu mahala hapa. Pia tuko na waombezi. Wasikilizaji, neema nyingi yamechangamana hapa, na ninaamini kabisa tunaenda kubarikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo nataka nikawapatie nafasi watumishi wa Mungu pia wakaweze kujitambuliza kwetu, wasikilizaji watazamaji tukaweze kuwajua, pia tukaweze kujua wametoka wapi, kanisa ni wapi, na labda kabla kuna kitu ile anataka kukuambia pale ukaweze kufikia kanisa lile, nataka akaweze kujitambulisha. Na ninaamini kabisa kwa kipindi hii utamsikia huyu mtumishi akishiriki nasi. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu. Wacha ukaelekeze mtu, mwambie jina yako na mahala kanisa iko, wewe ni mchungaji, wewe ni nani. Karibu. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa masaa kama haya kukunileta katika hii mlima. Na Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa majina naitwa Pastor Isaac. Ninajiunga kanisa la Apostolic International Church Kibira Branch
na niko pale tukitafuta Mungu, tukisaidia watu. Amen. Kwa hiyo wewe msikilizaji, shikilia hapo. Pastor Isaac anakuja kutupatia neno muda si mrefu. Amen. Lakini kwa sasa wacha tukapatie nafasi pia watumishi hao wengine, mkaseme tu majina na mahali kanisa iko, introduction, alafu kisha tutaweza kuomba kufungua kipindi. Amen. Karibu. Praise God wapendwa. Amen. Nashukuru kwa maana Mungu amekuwa mwaminifu, nami nampenda Yesu. Machina yangu naitwa Pastor Rossi, nimeokoka na mpenda. Kanisa inaitwa New Healing Prophetical Jerusalem Church kutoka Imara Daima. Karibuni sana, tunawapenda, karibu tena. Amen. Asante sana Pastor Roslyn, karibu sana. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Kwa majina naitwa Pastor Gladys, nimeokoka na mpenda Bwana, nashiriki umoja Christ Kingdom of Pastor Gladys. Amen. Karibu. Amen. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa majina Pastor Sara Daniel kutoka Trinity Gospel Center. Iko pale Jenga. Hapo ukifika utapata kanisa iko hapo hapo City Pipeline. Karibu nyote. Amen. Amen. Asanteni sana wasikilizaji. Bado tuko na pastor mtumishi amekuwa akituongoza. Nataka karibu ukaweze kuambia mtu jina ili tukaweze kuomba alafu kisha utaweza kutuelekeza. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. My name is Pastor Wilson. I am born again and I love Jesus Christ as my Lord and my personal Savior. I am grateful to be forgiven, that my sins are forgiven and that my name is written in the book of Lamb of Life. Praise the name of the Lord. Amen. Nampenda Mungu kwa sababu alinipenda kabla sijampenda. Tena akanichagua kabla sijamchagua. Bwana apewe sifa. Nafurahia wokovu. Kanisa letu liko sehemu za Limuru, kabla haujaingia Limuru Town, along the highway, hapo pahali panaitwa Kwambera. Karibu na mkahawa unaitwa Kiboko, au na churches called New Mount Zion Pentecostal Ministry. Bwana apewe sifa. Na wakaribisha wote ambao wako karibu na mahala pale, na hata waombezi wenzangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Asante sana Pastor Wilson. Nataka nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Isaac. Tafadhali tuombe, tufungue kipindi kwa maombi. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante Yesu, uinuliwe Yesu na upewe sifa Yesu. Yes, tunaanza na wewe tukaweze kumaliza na wewe. Tunaomba kwa sababu ya wasikilizaji, tunaomba kwa sababu ya waombezi Yesu, ka intervene, ka pursue in the mighty name of Jesus. We break every power, we break every chain in the mighty name of Jesus. We declare uncommon favor, we declare divine connection in our life, in our ministry, in the mighty name of Jesus. We pray and believe. Amen. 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 Tuenda kuimba wimbo wa tenzi, a song 117, Tufani inapovuma. Amen. Tufani inapovuma, sana moyo ni mwangu, uona patu Unificha, adui atanipata.
unificha, unificha. Mkono, mkono ni mwake. Nishipo duniani, nikitufani daima. Anilinda poro. Watazamaji, mwimbaji anaimba anasema ni shipo duniani, ni tufani daima. Kwa hiyo jua kwamba si kwako peke yake, maana mara nyingi sana wakati unapita changamoto unaona kama ni kwako, ama labda unaona umeachwa na Mungu, unaona wengine wako na raha na wewe uko na huzuni. Wasikilizaji watazamaji, hapa unapoishi duniani tufani ni daima, lakini kuna maficho ama kuna mahala unapaswa kujificha ili ukaweze kufurahia na ukaweze kusema Mungu, nimeona usalama kwa sababu umenificha. Haleluya. Na kwa hiyo nataka tukaweze tu tukaingia kwa sikia neno la Mungu, wasikilizaji watazamaji. Ni kwa maana neno ni chakula. Kumbuka kwamba tuko kwa meza ya Bwana, na mahala hapa wapendwa, Mungu anatupatia kila aina ya diet. Na kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila neema na kila mchungaji na kila mtumishi. Yes. Na ninaamini kabisa tumefika kwa siku zile ya kukubaliana kama watumishi wa Mungu. Na kwamba tunaweza kuhubiri in what platform, tuvute watu kwa ufalme wa Mungu. Haleluya. Wapendwa, pokea ufunuo kwamba Mungu anataka tukafanye kazi pamoja. Shamba ni moja. Amen. Na gala ni moja. Na kwa hiyo acha tukapokee neno kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Isaac. Wapendwa, tukaweze kutiwa moyo, tukapewa himizo, tukapewa ile neno, tukasikie Roho Mungu anasema nini kupitia kwake leo. Naamini kuna mtu pale unatusikiza kwa radio, hii neno ni lako. Kuna mtu kwa nyumbani, hii neno ni lako. Huko kwa mtandao za kijamii, hii neno ni lako, ichukue. Karibu sana mtumishi. Amen, amen. Nashukuru Apostle, may God bless you, take you far. Kwa hivyo nashukuru Mungu, naitwa Pastor Isaac vile mmeambiwa. Na nashukuru Mungu, nataka nisaidie mtu ama nitie mtu nguvu ama nimwambie ya kwamba inawezekana. Na ujumbe wangu ni ya kwamba Bwana awe mchungaji wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimekundua ya kwamba watu wengi wamewafanya mashetani, mapepo zimekuwa wachungaji wao. Lakini siku ya leo nataka nikurify katika Saburi 23 ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu mmoja alidesire ama akaamua akasema ya kwamba Mungu ni mchungaji wa maisha yangu. Alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alisema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Nipitapo katika maji mengi, nipitapo katika moto, Bwana ananilaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikutie nguvu wewe mwenye unaniona, umetusikiliza tukiwa katika hii maombi, ya kwamba it is a high time ukatisae Yesu akawe mchungaji wa maisha yako. Na si kuwa mchungaji peke yake. Anasema hapo mbele ya kwamba ataandaa mesa mbele ya wadesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakurifaa katika Marko 5:25 ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja, yeye alitisaya kwenda kwa wakanga, alitisaya kwenda kwa mambo senyasifai. Akaukua, akaumia sana, 12 years akitoka damu, miaka mingi sana. Vile wewe umeumia, vile you are crying, vile unashindwa ya kwamba nitakimbilia wapi. Lakini siku moja akaambiwa habari, akaambiwa ya kwamba Yesu Kristo atakuwa akipita hii area. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vile sisi tuko hapa tukijua ya kwamba Yesu ako pamoja nasi. Hallelujah. Yesu ako pamoja na wewe mpendwa. Wewe mwenye unaniambia ya kwamba mimi nimekuwa na wajungaji wengi katika my life, lakini sijawahi ona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia katika hiyo Marko 5:25 ya kwamba huyu mwanamke aliteseka, huyu mwanamke alikimbia huku na huku. Lakini siku moja wakati alisikia sauti ikisema ya kwamba Yesu atakuwa hapa, akajiuliza maswali. Mimi nimetoka damu miaka mingi, watu wamenitoroka, damu inanuka, ninanuka kutu, ninakaa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akarealize ya kwamba there is power in the name of Jesus. My brother, my sister, ya kwamba kuna nguvu kama Yesu atakuwa mchungaji wa maisha yako. Huyo mwanamke akatumia wisdom, akatumia ushawishi ya kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akajua ya kwamba kwatu wamejaa, ni
itafikiaje Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Bila wewe unasema ya kwamba sasa hii waombaji wanataka unibook appointment, wanataka nifanye namna gani? Nikunywe ma anointing oil. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimekuja kuambia kwamba huyo mwanamke, Bwana Yesu asifiwe, alishika pendo la Yesu. Ya kwamba it is a high time tukamfanye Mungu akawe mchungaji wa maisha yetu. Wakati alikuza pendo la Yesu, Yesu akastuka. Wakina Peter wakajiuliza na John. Yesu akauliza Peter na John, hey, kuna mtu amenikuza. Peter akamwambia umati ni mingi nini. Lakini leo nimekuja kuambia kwamba try ukuza Yesu. Jaribu sana ukuza Yesu hata kama kuna umati. Hata kama dunia imefika mwisho. Wewe kuza Yesu awe mchungaji wa maisha yako. And your life is going to change. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanamke alipona hapo na hapo. Kwa hivyo tukiwa katika hii maombi, tunakuombea, tunakusaidia, tunakuhubiria ya kwamba wajana kurandaranda huko nje, waje kukimbia kwa waganga, waje kwenda kwa madevo worshipper, waje kwenda kwa maluminati, desire ukakuze upendo la Yesu. May God bless you. Take you far in Jesus name. Amen. Ya asante sana. Praise God. Tuenda kuimba wimbo wa tenzi 118. Ni ujumbe wa Bwana. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Kwa maisha ya dhamina. Amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama. Ujumbe ni moja na ni ujumbe wa raha, ni ujumbe wa msamaha. Wasikilizaji watazamaji, ni ujumbe wa ukombozi. Maombi yetu ni kwamba uinue macho ukatazame msalaba. Hapo ndipo utaona macho yako ikifunguka. Na kwa kweli utapata ufunuo kwa vitu vingi maishani. Nataka pia nikaweze kubisha huyu mtumishi wa Mungu Pastor Roslyn. Wasikilizaji watazamaji, wacha akaweze kutupa neno, akaweze kutupatia himizo. Kumbuka kwamba Mungu anatumanga kwa wakati. Amen. Hii ni ujumbe ya mtu, sikiza. Karibu sana. Amen. Asante sana. Nimeshukuru. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nashukuru kwamba Mungu ni mwema, kwa sababu kwa wote waliougua, wote walioona wamefika mwisho, kwa wote waliotazamia wakaona hakuna ushindi, hakuna usaidizi, lakini nawahimiza kwamba kuna usaidizi na kuna ushindi mbele ya Yesu. Tukiweza kuangalia kitabu cha Wafalme wa pili, mstari wake ni 20. Ezekia alipougua, yeye akumbuka mchawi, akukumbuka mganga, akukumbuka mwanasheria. Haleluya. Lakini aliweza kutazama juu mbinguni, akaona Kristo. Wakati alifika mwisho, Mungu, kwa sababu alikuwa amefanya
kumfanyia Mungu kazi iliyo njema. Aliweza kumulilia Mungu kwa kila wakati, akamkumbusha Mungu kumwambia kwamba ni wakati baba nimefika mwisho, mahali hapa nimeugua. Wakati hapo hapo Biblia nasema kwamba Mungu aliweza kumtumia nabii Isaia, akamtuma akamwambia Ezekia, wewe mtoto wangu usilie tena, maana makonjo yako imefika mwisho, maana ni wakati wako waenda kupokea ushindi wa uponyaji. Mahali pale Ezekia alimkumbusha Mungu akamwambia kwamba kumbuka ile kazi nilipokuwa nimekufanyia baba yangu. Yes. Wakati alimkumbusha Mungu, Mungu naye alimkumbuka, alimwambia mtoto wangu Ezekia, hakuna kufa tena kwa wana wa Israeli. Amen. Akamwambia kwamba ni wakati wako nitakuzimamisha tena. Yes. Alimupa ruhusa ya siku tatu, akamwambia utarudi kwa madhabahu na utafanya kazi yangu jinsi nilikuamrisha wewe. Haleluya. Wakati Ezekia alipata kusimama, akapokea nguvu, akapona, alimupa miaka ya kuishi, alimuongeza miaka 15, maanake Ezekia alikuwa amefanya kazi iliyo njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wasikilizaji, na waimiza kwamba chochote kile unapokifanya, kumbuka kuna Mungu mbinguni, kumbuka kuna Mungu anaponya, kumbuka kuna Mungu anatakasa, kumbuka kuna Mungu anaachilia, kumbuka kuna Mungu anafufua. Alipomfufua yule Lazaro, hata wewe siku ya leo Mungu atakusimamisha tena. Mahali umeona umefika mwisho, hiyo makonjo umeyaona, hiyo si mwisho wa hiyo makonjo, ni mwisho, ni mwanzo wa Mungu. Utasimama tena kwa hiyo kitanda, utasimama tena. Praise God. Haleluya wapendwa. Ule Ezekia alirejeshewa maisha, alipewa uhai tena, akapewa siku nyingi za kuishi, manake alikumbusha Mungu yale aliyokuwa ameyatenda mema. Haleluya. Unapofanya kazi, fika mahali kumbusha Mungu, ambia Mungu mahali nimesimama, ni wakati wako tena uniinue, nibariki tena mbele za maadui, maana wamecheka, maana wamenena, lakini hatuoni wale maadui, tunaona mkombozi Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na warudisha kwa kitabu tena na kuja Isaya, mstari Isaya 54 mstari wake 17. Biblia inasema kwamba hata sirai itakao kuliwa juu yako haitakudhuru. Haleluya. Hakuna sira itakumaliza wewe unamtegemea Bwana. Hakuna ulimi tanena kinyume na wewe. Wewe mtegemee Kristo. Hiyo ulimi itanguka chini yako na utaikanyaga. Haleluya. Maana umepewa ushindi na umepewa nguvu. Praise God. Wapendwa wasikilizaji, na waimiza kwamba hiyo si mwisho, ni mwanzo wa Kristo. Barikiwa sana na msidi kusimama na Mungu. Haleluya. Haleluya. Amen. Wow. Praise God. Amen. Tuenda kuimba wimbo mwingine wa tenzi 102, kazi yangu ikiisha. Amen. Kazi yangu ikiisha, nami nikiokoka, na kufa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi wafikapo langoni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Kazi yangu ikiisha, nami nikiokoka, na kufa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia, nitamsifu Mwokozi wa rehema na pendo, vilivyonipa mahali mbinguni. Mimi nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona.
kuona tena uko juu. Lakini nifikapo kwake huyo mbinguni, nataka kuona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Mlangoni mwa mji Bwana atanijia, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Haleluya, powerful. Wapendwa, ngambo ya pili, hatutamjua Yesu kwa busu. Alleluia. Ya Judas. Alleluia. Hapo hakutakuwa na usaliti. Yes. Wala udanganyifu. Yes. Hautakuwa umekuwa mshirika kwa kipindi kirefu kafikiri sasa utamjua. Yes. Kwa kumubusu. Yes. Kwa kubusu bandia, kwa mahubiri bandia. Yes. Kwa injili bandia. Wasikilizaji, pale busu ya bandia haipo. Amen. Utamujua kwa alama ya msumari. Itakuwa lazima unajua kwa nini yo msumari ilipigwa. Haleluya. Mungu tu atusaidie kupokea ufunuo. Yes. Nataka nikambishe mtumishi wa Mungu pia akaweze kutuelekeza, akaweze kutusaidia. Karibu sana Pastor Gladys, endelea. Asante sana, nashukuru sana. Msikilizaji, mtazamaji, kama jinsi ambavyo umeambiwa, kwa majina ni Gladys. Na ninawashukuru na wakaribisha mara tena. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Roho wake Mtakatifu anavyoenda kunena nasi. Ya kwamba tumeanza kwa kuambiwa ya kwamba Mungu ni mchungaji wetu. Kufanya Bwana akawe mchungaji wetu. Nasi tukakubali kufanyika kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine naye akasimama akasema ya kwamba tuamini na tujue ya kwamba Mungu wetu ni mweza wa mambo yote. Bwana Yes. Yesu asifiwe. Nami ninakuja kusema ya kwamba there is a condition. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba katika wokovu ni kunayo condition ambayo inatakikana. Na ndio maana tunasema tutamjua tutakapo na alama za misumari. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Yesu Kristo aligaramika, akawekwa alama za misumari. Bwana Yesu asifiwe. Nami kama Mkristo, ni lipi ambalo nahitajika kulifanya ili nikaweze kukua katika laini zake Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni injili ambayo haihubiriwi na wengi. Haya ni mambo ambayo hatuelezewi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tunaelezewa ya kwamba tu tunatakikana, unataka kuona Mungu, unataka mambo makubwa, utafanya hivi, mara panda begu, mara tembea. Amen. Hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mchana wa leo nimekuja kukujulisha ya kwamba kunatakikana uwe mwaminifu. Your willingness and Yes. obedience Yes. to abide in the word of God. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It is not about any other thing. It is not about any other business. Oh, yeah. It is about abiding in the word of God. Amen. Praise be to God. Amen. Ya kwamba tukakane dhambi, tukaondoke katika dhambi. Tuache kuona wokovu ni kama tu hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tukasimame vile ambavyo tunatakikana kusimama. Amen. Kwa sababu kondoo huwa anajua kunaye yule ambaye ananiwekea kizuizi, ananiambia pale usipite, usiingie kwa shamba ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So our dear brethren, our listeners, mahali ambapo mupo, kuna lile jambo ambalo tunahitajika kulifanya, ya kwamba tukasimame, tukawe watiifu, tuwe tuko willing, tukakatae mambo mengine ambayo yanaonekana ni kawaida sana katika maisha ya siku ya leo. Tukakatae maisha ya dhambi. Kwa sababu gani? Dhambi ndio kitu ambacho kinatutenganisha na kututoa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomtafuta Mungu, tunapomtarajia katutendee mambo mema, wacha tukafanye njia zetu zikawe za kukubalika mbele za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu katika Psalms 128 it says, "Happy are those who obey the Lord, Amen. Who live by his command." Praise Amen. Be to God. Amen. Are you obeying the word of God? Amen. Are you living by his command? Amen. Or you're just living like any other person? Or you're just
just being an ordinary Christian. Praise be to God. Amen. It's high time wa kanisa tukapate kuinuka juu ya kuwa kanisa tu la kawaida, juu ya kuwa wanadini tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba hakika kanisa la mwisho, we are going to be much stronger. Miracle signs and wonders are going to happen. Hallelujah. Not because there are things that we are doing, but because we are abiding and living according to the word of God. Barikiwe sana. Amen. Wow. Amen. Praise God. Amen. Nimebarikiwa this one. Naamini ya kwamba hata wewe mwanzangu umebarikiwa. Amen. Amen. Obeying the command of the Lord. Song number 114. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Amen. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Nikitazama kama vilivyo nyota nguru o vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu nashangaa kabisa, nikitazama kama vilivyo nyota nguru o vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupeneza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo mpeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi atakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu wako utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya, roho yangu iimbe. Wapendwa wengi wanaimba na vinywa, wanaimba na
mambo mengi lakini hawaimbi na mioyo. Na maandiko inasema kwamba Yesu anasema jamani mmenipenda kwa maneno lakini hamku nitia Mungu wenu ndani ya mioyo yenu. Si Mungu atusaidie wasikilizaji watazamaji ili leo tukapatikane kwa idadi ya watu wale mioyo yetu inamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Karibu sana mtumishi wa Mungu kaweze kuelekeza watu wa Mungu. Wengi wanakusikia kupitia vyombo tofauti na ninaamini kwamba kuna mtu anaenda kubadilishwa. Haleluya. Amen. Asante, asante sana. Hakika huyu mwimbaji alishangaa sana jinsi Mungu alivyo. Na leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2. Naye Mungu anashangaa sana kwa ajili ya makanisa. Kichwa cha neno ni rudia upendo ule wa kwanza. Amen. Turudie ule upendo wa kwanza. Haleluya. Na nitasoma. Kwa malaika wa kanisa lilioko Efeso andika. Haya ndio maneno yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako, na taabu yako, na subira yako, na yakuwa uwezi kuchukuliana na watu wambaya. Tena umejaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi uliokoangukia, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo wa Nikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hilo ambalo roho awaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Haleluya. Amen. Mtazamaji, msikilizaji, Mungu ako na neno nawe mahali pale ulipo. Hako na neno na makanisa. Hako na neno na watu wengi. Hako na neno na wanandoa. Hako na neno na wazazi. Maana anaona vitu mingi hapa kama vile tulivyosoma. Umevumilia taabu na mambo mengi sana. Lakini ine anasema lakini niko na neno na wewe. Hako na neno na wewe. Ule upendo wako wa kwanza ulipeleka wapi? Upendo wa kanisa wa kwanza. Kanisa la kwanza tuliona vizuri sana wakati mitume walikusanyika baada ya Yesu kupaa juu mbinguni, walikuwa na upendo. Huo upendo ulipoanza kanisani, tulipookoka tulikuwa na upendo mwingi sana. Tulikuwa tunajua kuomba, tulikuwa tunasimama na kujishuhudia vile Yesu alivyotutendea. Tulikuwa na yani upendo kwa Yesu ulikuwa mwingi sana. Lakini anapoangalia upendo umepungua. Hakuna upendo sana. Hivyo tunashangaa jinsi alivyo, hizi vitu vilivyo. Hata yeye anashangaa. Huyu ni yule nilimuita. Huyu ni yule nilimtuma. Huyu ni yule nilimwambia. Huyu ni yule alibatizwa kwa moto. Huyu ni yule nilimtuma mahali fulani. Lakini upendo hakuna. Turudie upendo wetu wa kwanza. Wapenzi wasikilizaji watazamaji, turudie ule upendo wetu wa kwanza. Kumbuka mahali uliangukia. Manake uwezi jidanganya. Unajua vizuri sana uliangukia wapi. Na uwezi mdanganya Mungu. Anajua vizuri sana uliangukia wapi. Usitarajie ama usingojee Mungu akuja akwambie ati uliangukia mahali fulani. Hapana, unajua. Twende magotini, twende milimani. Yes. Mwambie Mungu, mimi niliangushwa na uongo. Amen. Mimi niliangushwa na usherati. Mimi niliangushwa na chuki. Yes. Mimi niliangushwa na wivu. Yes. Mimi niliangushwa na ibada ya sanamu. Yes. Mimi niliangushwa na mambo mengi na tamaa mbaya na vitu mingi sana zilizotuangusha. Turudie ule upendo. Hallelujah. Kwa maana tunaambiwa tutakapotubu, na ukirudia utubu. Si aturudie tu useme baba mimi sijui nile, unajua
Na usimwambie Mungu kama nilikosa. Huko sio kutubu. Nenda magotini mwambie Baba najua nilifanya hiki na hiki, hesabu dhambi zako nazijua wewe mwenyewe. Ndiposa urudie ule upendo wako ulikuwa wa kwanza. Mungu anatafuta upendo wa kwanza makanisani. Mungu anatafuta upendo wa kwanza kwa washirika. Mungu anatafuta upendo wa kwanza kwa wachungaji. Yes. Turudie ule upendo tulikuwa nao. Tulikuwa tunaenda huku nyumba kwa nyumba tukitafuta watu, saa hii tumeketi starehe. Hatuna upendo hata kidogo. Turudie upendo nyumbani wanandoa. Leo hii hata mimi nashangaa sana kama Pastor Sara. Ndoa zimekuwa sijui ni pilipili, sijui ni nini, sijui ni kitunguu. Rudieni ule upendo mlikuwa nao wa kwanza mkioana. Ule upendo mlikuwa nao kuitana, yale majina mnayajua, siwaambii mnajua wenyewe fenyu mnaitana. Rudieni huo upendo na hakika mtamuona Mungu. Mtakula, ametuahidi tukirudia huo upendo wetu wa kwanza na tukitubu vizuri sana. Anasema yeye ashindaye nitampa kula ndani ya mti wa uzima ulioko katika bustani yangu. Haleluya. Tutapewa kula katika mti wa nini? Wa uzima. Ambao Adamu alizuiliwa asiendelee kula, asifike pale achukue ule mti akule. Huo mti wa uzima ni kukaa hai. Huo mti wa uzima ni kushinda majaribu. Huo mti wa uzima ni kumuona, kujua mafunuo ya neno. Unaposoma hii neno utafunuliwa manake uzima uko ndani yako. Tusitembee kama wafu. Tusikemtembee kama wafu. Tutembee kama watu walio aina wamekula mti wa uzima. Na usipotubu utaondolewa kilicho ndani yako. Hapa hakuna cha huruma. Huruma ni umaskini na Mungu anajua huruma ni umaskini. Usipotubu utaondolewa hicho unafikiria uko nacho. Utabaki kutembea huku tu ukipapasa papasa. Amen. Utabaki kama Sauli. Kuna ukiondolewa ulicho nacho, ujue ya kwamba kuna kingine kitawekwa kimbaya na kitakusumbua, msikilizaji mtazamaji. Kwa hivyo turudi magotini tutubu. Tutubu na turudie upendo wetu wa kwanza. Mali tukumbuke tulipoachia ule upendo. Mama, kumbuka uliacha upendo wako wapi kwa watoto. Watoto, mkumbuke mliacha upendo wenu wapi kwa wazazi. Ndiposa tuishi miaka mingi duniani. Na turudi kumpenda Mungu. La msingi hapa ni kumpenda Mwenyezi Mungu peke yake. Tukimpenda Mungu, yale mengine yote atafagia mabaya, atatuletea mazuri na tutaenda mbele. Haleluya. Asante, asante kwa watazamaji wasikilizaji. Hilo ni neno la Mungu. Rudia upendo wako wa kwanza na utubu. Si atukurudia tu hivi bila kutubu. Tubu ndipoza ule utakatako mondani yako uondolewa na ufagiliwe kabisa. Amen. Shalom, shalom. Wow. Wimbo wa tenzi namba 80. Wamwendea Yesu kwa kuzaliwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Kwa damu itutakasayo ya kondoo, siwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo kuja Bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu.
Uoshwa kwa damu itutakasa ya kondo. Siwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondo. Utupwe ulio na takataka. Na wasikilizaji watazamaji, kunae sabuni inayoshinda humo. Inashinda sabuni zile zimetengenezwa na wanadamu. Amen. Na hiyo ni damu ya mwana kondoo. Haleluya. Yes. Wapendwa, sijui kama kuna injili ingine inapaswa kuhubiriwa. Kwa kweli Mungu amenena. Amenena na sisi. Unajua yule mama alisema, akamwambia yule dhekana anaituma na akasema, Yesu, nitakula tu kidogo kutoka kwa meza yako ili imeanguka. Ina maana kuna watu wameandaliwa meza lakini wanamwaga chakula. Hawafaidiki kwa neno. Wanaachilia neno. Unaona vile mtoto anatawanya chakula kwa meza? Hivyo ndivyo wakati wengine wasikilizaji watazamaji tunafanyika kwa nyumba ya Mungu. Mungu anaongea na badala ya kupokea neno lilikalete faida kwa miili zetu, zinakuwa ni chakula zimesambaa kwa meza, zikaanguka pale chini. Inakuwa sasa wale hawakukuwa na stahili kukaa kwa meza ndio wanaanza kuzipokea. Lakini wewe Mungu amekuandalia kipindi hii. Mungu amekujalia ukasikie injili hii. Unapata kwamba unatoka ukiwa haukupokea. Wasikilizaji watazamaji, maandiko inasema neno ile mbegu iliyoangukia nchi ngumu. Wapendwa, hiyo iliyokotwa na ndege. Wapendwa, hapo ishara ile ni mapepo. Jua kwamba wakati neno la Mungu linakosa kukufaidi, kuna vile umeachilia neno kwa sehemu haipashi kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, Goliath alitoa wapi upanga? Upanga ni ishara ya neno la Mungu. Alitoa wapi upanga? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana ili tukaweze kupokea yale roho Mungu ananena nasi. Amen. Na nataka nikaweze tu kutoa kwa mtaksari yale tumesema ama yale tumesikia roho Mungu akinena katikati yetu. Inawezekana uko pale ndipo unafungua redio, unasema jameni, uombezi na muombezi ndio naingia. Wengine labda ndio mnaangalia TV na mnashangaa kipindi ya leo, jameni, neno la wakati limekuwa ni neno gani? Nataka tu nikakupatie kwa mtaksari yale roho wa Mungu amenena kwetu. Wasikilizaji watazamaji, hapa Yesu amejidhihirisha kwamba bado ni mchungaji. Amen. Yaani kazi yake ya uchungaji haijekoma. Na kwamba anatafuta mtu yule atakubali kufanyika mtu, ataelekezwa na yeye. Amen. Unajua mchungaji wapendwa, ni lazima kondoo pia aonekane. Haleluya. Mchungaji si mchungaji bila kondoo. Na ishara ya kondoo ni kunyenyekea. Na kwa hiyo apatikane mtu leo kwa radio, kwa TV, amekubali kwamba kunaye mchungaji. Amen. Ninaamini maisha yako haitabakia kama vile. Amen. Watazamaji, wasikilizaji, unahitaji kuelekezwa. Unahitaji kusaidika. Inawezekana unapitia hali kama tumepewa mfano mama yule miaka 12. Sijui yako ni miaka ngapi. Lakini jua huyu mchungaji yuko na haja na yuko na anatamani. Lakini je, utakubali kufanyika kondoo? Je, utakubali kumguza Yesu? Je, utakubali neno hili likakuhudumie? Kwa maana wapendwa, maandiko inasema amini, amini. Utakapoamini hakuna kile hakitawezekana. Amen. Wasamaji, wasikilizaji, hali unapitia unahitaji msaidizi. Na huyu amekuja anasema mimi ndimi mchungaji. Amen. Wapendwa, mchungaji ni mtunzi. Anatunza sio tu maisha yako na nafsi yako. Atatunza jamii yako. Atatunza pamoja na kazi ya mikono. Wasikilizaji, atakusaidia maishani. Atatembea na wewe, atakuelekeza. Atakutangulia mbele kwa hali zako zote. Na hautakuwa na shaka na hofu hata wakati dhoruba inainuka, kwa maana uko na mwelekezi. Maombi yetu kwetu leo ni tukaweze kukubaliana na Mungu, na tukaweze kukubali kwa ile sauti ya Roho Mtakatifu. Akaweze kutusaidia ili tukakubaliane na yeye. Haleluya. Amen. Wasikilizaji watazamaji, Roho wa Mungu ametusaidia kuelewa kwamba unaweza kuwa mtu umeinuliwa baraka tele, hata ukafanyika mfalme kama Hezekia. Yes. Lakini jua kwamba inafikaga kipindi changamoto inafika. Yes. Na wakati changamoto inafika, je, utaelekea wapi? Utamuita nani? Mungu atusaidie kukuwa na uhusiano kama vile kondoo na mchungaji. Amen. Ili wapendwa, wakati dhoruba inainuka ama wakati matatizo yanashuka maishani, tuko na mahali pa kukimbilia. Maandiko inasema jina la Yesu ni ngome imara. Yes. Na wenye haki wanaikimbilia wanapata usalama. Wasikilizaji watazamaji, Hezekia alipata mahali pa kukimbilio. Haikujalisha tena hali yake ilikuwa vipi, lakini msaada ilitokea mahali alikimbilia. Je, kwako leo yanapofanyika hayo, dhoruba yanapoinuka, unakimbilia nani? Amen.
Naomba kwamba mambo hayo tumeyasikia wasikilizaji watazamaji. Amen. Wacha akawe fundisho kwetu. Kujua kwamba hata kama tuko furaha leo, hata kama tuko na kazi sasa, hata kama tuko na afya leo, wasikilizaji watazamaji, inawezekana kesho ukaamuke kwa ngambo nyingine. Ukaamuke kwa mahala pa mashida. Je, hazina yako unaiweka wapi? Ukimwangalia Hezekia, aliweka hazina yake kwa Mungu. Aliishi kutenda mema. Watazamaji, Mungu atusaidie kuishi kutenda mema. Amen. Tutende mema kwa maana iko siku ile wema itakurudia. Yes. Ile mema umetendea majirani itakurudia. Amen. Ile mema umefanya kwa kazi ya Mungu itakurudia. Amen. Wasikilizaji, kwamba hasara inaenda kwa sababu ya wakati watu wanaishi wanaona kama sadaka peke yake ndio itafanya. Amen. Wasikilizaji, ishi kutenda mema. Amen. Hapa Hezekia alitoa historia ya maisha ya ujumla wake. Mm. Na akaweza kusema, hakukuwa anasema tu nilipokuwa kanisani. Alisema nilitenda mema. Mungu nimekutendea mema. Naamini kwamba Hezekia alikuwa anaangalia maisha yake kwa ujumla. Msikilizaji, je, leo kama ungekuwa Hezekia, utaweza kuambia nini Mungu kwa habari za kurudisha kazi ile umefanya na ukasema Mungu angalia hayo? Je, una kitu ile unaweza kunyosha kidole chako na useme Mungu angalia pale? Amen. Wasikilizaji, kuna mtu unaweza kunyosha mkono na useme Mungu angalia ule mjayatima? Ama angalia hata kanisa ile. Naomba kwetu wapendwa, tuishi tukiweka hazina. Tuishi tukijua kuna vitu tutayarudia. Na yale tunayarudia yanakuanga mema. Amen. Mungu atusaidie kwamba haitakuwa ni historia ya uovu, haitakuwa ni historia ya ubaya, haitakuwa ni historia ya uharibifu, ile itakuwa mahali pale. Wapendwa wasikilizaji, maandiko inatupatia uhakikisho kwamba tunapoishi na kutenda mema, basi tutakuwa tunakuwa na ushindi. Hakuna silaha kitaumbwa kinyume chetu. Yes. Kile kitafanikiwa. Amen. Kumbuka Roho wa Mungu ametupatia himizo sana ya kukua watiifu na kukua waaminifu kwa neno lake. Amen. Ili tukashike neno. Ukisikia Roho wa Mungu vile ametembea nasi, anaturudisha na anasema, jameni, inakuwaje leo hamna upendo? Imekuwaje leo mumesonga mbali na mafundisho yenu ya kwanza? Yalifanyika aje? Uhusiano wako na Mungu, msikilizaji mtazamaji, ulianzia wapi mpaka ukaamini wanabii wa uongo, ukaamini waganga, ukainua miungu? Wasikilizaji, utiifu wako ilienda wapi kwa neno la Mungu? Uaminifu wako kwa neno ilienda wapi? Maana ninaamini ungelizingatia neno, hiyo ndio ile upendo wako la kwanza. Maana maandiko inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno na neno likafanyika. Kwa hiyo hapa tunamuona Yesu akikuja kama maandiko. Anakuja kama neno. Utakuja kupata kwamba mtu ametoka kwa upendo la kwanza, ametoka kwa maandiko. Hatii neno. Hatii yale Roho wa Mungu anasema. Na hapa ametuambia, jameni, rudini kutii neno. Tokeni kwa masarakasi. Tokeni kwa kufuatilia vitu pasipo kufuatia maandiko. Amen. Wapendwa, Mungu anasema rudini. Hivyo ndivyo ametumalizia. Amesema fanyeni nini? Turudi. Rudini. Si ndio? Amen. Anasema rudi. Rudini. Rudini. Sasa wapendwa, sasa jibu ni unarudi? Unarudi. Unajua tumeambiwa rudini. Nena kuna ule mtoto mpotevu. Alifika pahali when he came back to his senses. Akasema nitarudi. Na akafanya uamuzi kwenda kumtii baba yake. Na hata kunyenyekea. Mtu anaporudi lazima akubali kunyenyekea. Akunyenyekee mbele ya mchungaji wake, anyenyekee mbele ya wazazi wake, anyenyekee ili aonyeshwe. Bwana apewe sifa. Amen. Maana usiponyenyekea hautarudi. Na Mungu huchukizwa na mtu mwenye kiburi, mtu mwenye kujiinua. Na mtu ambaye hujiinua, Mungu ahusimama kinyume chake. Sababu Biblia inasema kwamba God hates a pride person. A proud person. Amen. But he gives grace to the humble person. Bwana apewe sifa. Tunaponyenyekea, Mungu anapata pahali ndani ya mioyo yetu. Bila nionyesha ya kwamba Yesu alinyenyekea hata akamtii kifo. Bwana apewe sifa. Bila nionyesha ya kwamba Yesu he suffered many things that he may learn obedience. Bwana apewe sifa. And in the book of Isaiah chapter 1 and verse 18 and 19, the Bible says, if you're willing and obedient, Bwana apewe sifa, you shall eat the good of the unajua ni vizuri kunyenyekea na kutii. Uweze kuona ni wapi nilienda vibaya. Nitarudi namna gani? Na nianze kutii. Naye Mungu atukuke. Amen. Na nianze kutii. Amen. Wasikilizaji, kuna kurudi. Na hapa ndipo Roho wa Mungu anatuambia rudini. Rudini. Yes. Na ninaamini kabisa hapo haitaki hata kuweka dakika zingine tano zingoje. Nataka tu tukaweze kuamini na tuombe ili mtu aweze kurudi. Inawezekana uko pale na unasema, mtumishi wa Mungu, niko tayari kuokoka. Yes.
labda uko pale unasema mtumishi wa Mungu niko tayari kurudi. Nataka Pastor Sara ukaombe na mtu pale. Mtu amesikia kwa moyo wake hiyo neno imemsonga na kwa kweli anapoangalia maisha yake haoni upendo kwa Mungu. Anaona kwamba hata ibada anayofanya ni faida yake lakini si kwa sababu ya Mungu. Omba na mtu pale, inawezekana kuna mtu anasikiza kwa Juda Radio anasema mimi nataka kuokoka, muombe. Natuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakutukuza kwa maana wewe ni Jehova. Zaidi yako hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa ila tu wewe peke yako uketie kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninaomba na msikilizaji na mtazamaji Mfalme Ushie Mirere kupitia kwa neno lako Mungu wa neema. Naomba Mfalme Ushie Mirere ukapate kumguza moyo wake. Maanake wengine wamebandishwa mioyo ya nyama ikawa ni ya mawe. Kuanzia leo hii Baba, nenda ukabandishiwa moyo wa mawe ukawa ni moyo wa nyama. Na ewe Yesu ulio mwema, ukapate kuona huyo amenyenyekeza moyo wake, akapate kurudi, akapiga magoti. Naomba kwa wewe msikilizaji, na nena nawe kupitia kwa maombi, piga magoti yako, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ukapate kuniokoa, ukang'oa ile pando iliyopandwa na yule mwovu shetani, ukanipandie begu ya kutii, ukanipandie begu ya kutubu, ukanipandie begu ya kujua neno lako kiundani. Ewe Bwana Yesu, nimetubu dhambi zangu, nimekuja mbele zako, ukapate kuniokoa. Mungu wa neema, Mungu wa mapendo, hakika hakuna mwingine aliye kama wewe. Ulituonyesha pendo lililo kuu, ukamtuma Yesu ave kwa ajili yetu, akachukua dhaifu yetu na dhambi zetu, ndipo sisi tukafanyika huru. Yesu ulituachia upendo, ukatuambia tupendane sisi wote, tupende majirani wetu, tupende na kila mtu yeyote ule. Lakini upendo wa kwanza uliangalia ukapata hakuna, na ukaandika kwa makanisa, makanisa ni watu wako, kwa maana kila mwanadamu aminie Yesu ni mwana wa Mungu, yeye ni kalo takatifu la Jehova. Baba ama Bwana, naomba neema yako na rehema zako ikamshukie mtu mahali pale, akapate kujirudi, akapate kujua yeye ni nani, akapate kujua ni chombo cha dhamane, na akarudia ule upendo wa kwanza. Inawezekana ndoa yako imekuwa imelete shida, inawezekana watoto wako unajikuna kichwa kwa ajili wao, lakini amini tu na utii na ujirudie. Utakapojirudia, Bwana wa neema, Bwana wa mapendo, atakuonyesha ukuu wake na atatenda miujiza katika nyumba yako. Inawezekana magonjwa ulio nayo ni mapigo ya Mungu. Jirudie, ujue ni wapi uliacha njia ipi, ukaenda na hipi. Na Bwana wa mbingu na nje atakuonekania. Asante Bwana ama Bwana, naomba ukapate kuponya makanisa. Kwa maana ugonjwa iliingia makanisani wa chuki. Tuondolee chuki Jehova, tupatie upendo ulio kwa wa kwanza, tupendane sisi wote kwa sisi. Baba, naongea na mchungaji mahali pale, akapate kupiga magoti, ajirudie aone ni wapi alienda vibaya na akakurudia wewe. Ndiposa usiondoe kile kinara kiliomo ndani yake. Baba, naomba neema yako na rehema zako sikamtoshe mtu mahali pale. Naomba neema yako na rehema zako sikamtoshe mtu mahali pale. Kuna mwingine amefungwa na ulevi, kuna wengine wamefungwa na maroma mbaya, wanauliza ni nani atakaye nifikia mahali pale. Fikiwa na neno la Mungu ya kwamba utaenda kufunguliwa, ya kwamba jirudie, nena neno tu, usiseme ujikuomba. Ongea na Mungu kama vile unaongeanga na mwanadamu mwenzako. Mwambie Baba, niangalie, ninguze, niondoe hapa nilipokwamishwa. Na ndiposa Baba atatuma malaika, atakuondoa mahali pale, na atatuma neno itakuondoa mahali pale kama neno la leo. Asante Bwana ama Bwana, maana yake unaenda kutenda mema. Kutana na kila mmoja, kutana na mioyo iliyo dhaifu, kutana na magoti yaliyolegea, kutana na mikono iliyolegea. Baba, nenda kawatie nguvu. Tunataka kuona upendo wa kwanza, tunataka kuona upendo wa kwanza katika jamii, tunataka kuona upendo wa kwanza katika makanisa, tunataka kuona upendo wa kwanza katika nchi yetu. Baba, tumekataa roho ya makabila katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, maana yake unaenda kutenda, na ni katika jina safi Yesu Kristo tuomba pia na kuamini. Amen. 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 Tunaenda kuimba chorus ya nyimbo za injili. Narudi, mimi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Sasa narudi.
achie Yesu atawalaye jamii yako. Ikikulemea mwachie Yesu atawale. Mwachie Yesu atawale. Atawale. Atawale tu. Mwachie Yesu atawale. Watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, hapo ndipo tutawacha, tutamalizia kipindi yetu tukisema muachie Yesu atawale. Amen. Wacha akatawale mawazo yako, akatawale maisha yako, akafanyike mchungaji mwema, akakuelekeze. Wacha tuombe. Amen. Baba mtakatifu, na kushukuru kwa kila moja ameshiriki kwa ibada hii. Yes. Asante Bwana, ni kwa maana wewe ni mwelekezi. Yes. Tena Mungu msaidizi. Yes. Tena Mungu unakamilisha mambo umeanzisha. Yes. Asante Bwana, ni kwa maana unaenda kutawala kila moja. Yes. Bwana unaenda kutuelekeza, ni kwa maana Bwana tunakutamani. Yes. Asante mtakatifu, ni kwa ajili ya wote wamekiri na wakasema tunarudi. Mm. Asante Bwana, ni kwa maana mwanzo mpya umeanza kwa maisha ya wengi. Mm. Baba, ninawainua watumishi wako hapa Mwokozi. Yes. Wacha Bwana ukaendelea kunyinyiza mafuta. Yes. Mabirichi mara juu ya maisha yao. Yes. Bwana panua mipaka zao. Panua, Baba, waingize kwa viwango vingine. Yes. Tunakushukuru Baba, ni kwa ajili ya Pastor Wilson. Oh, endelea kumuinua, endelea kumuhifadhi. Yes. Baba, endelea kumtumia kwa njia ya kipekee. Baba, nakushukuru kwa kila muombezi aliye mahala hapa. Mkono wako Mungu ikawe juu yao. Wacha Bwana wakaweze kusema tumekutana na Yesu. Bwana kawatende mema. Nakushukuru Baba, ni kwa ajili ya wote wale wameshiriki. Asante Baba kwa ajili ya washirika wote ndani ya Juda Radio. Asante Mungu, ni kwa ajili ya wote watazamaji kwa JTV. Mungu mtakatifu, wacha mkono wako wa baraka ikawe juu yao. Bwana Mungu wakaweze kusema hakika tumebarikiwa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya JTV. Asante Bwana, ni kwa ajili ya watendakazi wa Juda Radio. Asante Mungu, ni kwa ajili ya watendakazi wa JTV. Oh, Bwana, ninaomba neema kuu juu yao. Oh, yes. Naomba baraka juu ya maisha yao. Yes, naomba Bwana na wao ukawainue. Yes, na wao Mungu ukaendelee kuwabariki. Oh, endelea kuwapanua Mwokozi. Endelea kuwatangulia mbele. Yes. Tunasema asante Bwana mpaka hapa umetusaidia. Oh, yes. Tunakushukuru Baba kwa maana ya kipindi hii. Oh, wacha Bwana ukaipeperushe mwenyewe. Yes. Na Bwana ikawafikie wote wale umekusudia. Yes, Baba jitwaie sifa, kajitwaie na utukufu wote. Amen. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Wasikilizaji watazamaji, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hata wakati mwingine tutafurahi kuwaona. Ni kipindi ni ya uombezi na muombezi. Haleluya, shalom. Song number 82. Sioni haya. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, rohoni kafurahi nipapo. Kama kiti cha kerubi, ni yake ahadi. Mema, nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni tufurahi nipapo. Bwana wangu tena Mungu, nilo lake jina. Asili ya mema nita
tatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njoo niko furahini kwako. Hata kiri langu jina mbele za Baba, nikatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima,